Penalti ya mwisho kwa Simba Sports Club anapenda kupigwa na Fate Dancer. Ikitokea Yanga wakicheza penalti hii, Yanga atakwenda kwa yeah! Yanga wanakwenda kucheza finali ya ngao. Wananchi wanakwenda kucheza finali ya ngao. KMC Complex imefurika. Ni ya kijano manjani. Wananchi wanakwenda kucheza finali. Wananchi wanakwenda kucheza finali ya ngao ya jamii ambao wanacheza dhidi ya JKT Queens. Sasa kama ambavyo unaona wananchi wakifurahi kweli. Young Africa to the final. Ngao. Mechi imeamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Imeamuliwa kwa mikwaju ya penalti na kutokea hapa KMC Complex. Wanashangilia kwa